ibada maalum ya kutoa shukran kwa mwenyezi mungu baada ya miaka 14 ya huduma ya kanisa la kingdom Seakers Fellowship ksf nakuru ilifanyika hii leo huku washirika wake wakisumilia kazi waliofanikiwa kufanya mmoja baada ya mwengine walitoa shukran zao kwa mwenyezi mungu huku wakishuhudia kuwa imani yao kwa mungu kwa kila hatua ndiyo imewasaidia kufaulu kanisa la kingdom Seakers Fellowship linahudumiwa na mtume john kemani william akishirikiana na wachungaji wengine 20 kama ilivyodesturi kwa ibada nyingi za shukran shamra-shamra za aina yake hushuhudiwa lakini katika kanisa hili hali ilikuwa tofauti sana kwani kila idara ilishuhudia ufanisi wake katika kipindi cha miaka 14 iliyopita kitengo cha ujenzi chini ya usimamizi wa mzee nderito kilitoa maelezo kwa ufasaha kuhusu miradi waliofanikiwa kufanya na wanaokusudia kuifanya miradi hiyo kama vile kanisa la kisasa Kingdom Hall, kituo cha maombi, Mega Tent, kituo cha redio na televisheni kati ya zingine pamoja na shule na makazi ni baadhi ya mambo ambayo yaliyo mbele yao na waliofaulu kufanya. This surely is the doing of the Lord and we have no cause but to give God thanks and that to uphold his name sababu yeye ndiye ametuleta umbali huu pia mchungaji wa home pamoja na haman walitoa shukran kwa niaba ya wachungaji wengine na wafanyikazinaoahii the we kuna neema kubwa ambayo mungu ametupatia wa kama wafanyakazi wa kufanya kazi katika vitengo mbalimbali mbali. tuna wachungaji kuna wala ambao wanafanya kazi ya uh, kwa administration kuna wale ambao Heaven's Gate kuna wale mbci maeneo mengi katika huduma hii na mungu ametupatia neema ya kufanya kazi hapa ya kuweza uh, kwa umoja na kunapoona hata kazi ya mungu inaendelea kwa, kwa njia nzuri npia uh, kwa, kwa, kwa wepesi pia ni kwa sababu ya kazi ambao mungu amewapatia neema ya kuweza kushikilia hii kazi kwa maeneo mbalimbali and we have a reason to thank God for that mpona asifiwe wengine walizungumza kwa niaba ya watoto na MBCI kwa jumla huwa wanakuja na wale wanabaki hapa wanatushikilia Mungu akapata wa kuwabariki the kitchen department with our sister Mrs Wawero God bless the sharing department the tent department that does a lot of work with the pia kulikuwa na mengi ya kujivunia na kutoa shukrani kuhusiana na idara utangazaji katika huduma hii hapa daniel washira hakuwa na uhaba wa maneno na uchangamfu uchangamfukama kama, mbcatv uh, uh, kutoka kwa media department tuka transform to depament tv na siku ya leo tuko live sababu uh, ya hiyo mwanzo mdogo so ile kitu mi nasikia ni kushukuru sababu ati kutoka kwa department na sasa tuko media ministry ambayo imeshika mataifa yeah, yeah. naye mchungaji na omi kimani alielezea safari yao ya huduma hii na kuwataka washirika kufunguka macho na kuona mahala mungu amewatoa na anakowaelekeza si mungu nisaidie niweze kuelewa zaidi niweze kujishikanisha na kwamba as many others outside there Wana the nisiweze kupitwa kwa hivyo naombea kila moja wetu ya kwamba kama bado tunajiuliza maswali kama bado tunakaa yani kuwa na hali ya kutoelewa tujiombee mawazo yetu mtume kimani alifafanua kwa ufasaha maono yaliyo mbele yao na kutoa matumaini ya kufaulu katika kazi hiyo lakini the immediate plan ambayo iko saa hizi ni kumaliza cathedral. bwana sifue sana the immediate plan ambao tuko naye sasa hizi ni kumaliza cathedral na kuhamia pale and also to strengthen our media, uh, our media ministry, media ministry tukaweze kuitia nguvu kwa hivyo tutaangalia sana kama huduma vile Mungu atatusaidia kujijenga kiroho na katika neno ili mikutano yetu ya nje iweze kuwa na impact. So next year anniversary of MBCI We'll be launching the international ministry ambayo sasa tutaanza kwenda nje mataifa tofauti na kupereka neno la bwana bwana asifuwe sana